Baada ya klabu ya Yanga kutangaza sajili ya beki ya Okosi akitokea katika timu ya ASEC Mimosas, Juma Shaban tangu ajiunge na klabu ya Young Africans juzi na jana, zimekuwa ni siku ngumu kwake. Hii ni baada ya viongozi wa klabu ya Young Africans na tajiri wa Young Africans kumkazia Juma Shaban na kumwambia ni lazima aondoke ndani ya klabu hiyo. Soda ya Bemba, Juma Shaban mwendo ameumaliza ndani ya klabu ya Young Africans, na licha ya kufika kwa wakati nchini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, Juma Shaban amekutana na zuio la kutoingia kambini. Hii ni baada ya mabosi wa Young Africans kujihakikishia kumnasa beki ya Okosi wa ASEC Mimosas, na wakati wowote Soda ya Bemba atapewa thank you ndani ya klabu hiyo. Mimi ni kiungo mshambuliaji midfield Kisheti Master Mioto Mitatu Sebastian Ejide, na hii ni Machupa TV. Endelea kuishi nayo kwa ajili update mbalimbali. Machupa TV tunakuhabarisha kote duniani.